Kinara wa Azimio Raila Odinga pamoja na muungano wa Azimio basi wameweza kutoa mwelekeo na kusema kwamba sasa hivi hawatakuja kuenda kwa maandamano, lakini watakuwa wanakuja kutoa tactic flani ambayo itahakikisha kwamba sauti wa Kenya inasikizwa. And of course unafahamu pia hapo majuzi bunge wa Westlands Wanyonyi aliweza kuzungumza na kusema kwamba sasa hivi Azimio hawataenda kwenye maandamano, lakini watachange tactic flani, jambo ambalo next move atuweze tukajua vile. Unafahamu kwamba hii inakuja baada ya baadhi ya vitu kupanda, so sasa hivi wakati ambapo mafuta bei mafuta inapanda kwa sana na bei ya bidhaa zingine muhimu wa Kenya ukiendelea kulalamika kwa sana. Lakini Azimio wamesema kwamba atakuja kuchukua muondo fulani ambao hatufahamu ni upi, lakini tunatarajia kila kitu kitakuwa sawa. Tukuwa na kufahamisha, endelea kusubscribe kwenye TNG.